nini ule mwaka unapoambiwa ama ile tarehe, yani sio lazima iwe tarehe ni hiyo, yani jipatie nafasi angalau hata ya miaka 5 kuona ile mabadiliko, kwa sababu haya ni mabadiliko makubwa, si mabadiliko madogo ya kuweza kufanyika yani baina ashiyat wa duhaha, baina usiku na mchana, inakuwa sio hivyo. Lakini sasa nafikiri wale waliokuwa na wasiwasi kwamba 2022 ndio tarehe ya kuporomoka kwa dola ya Israeli na walikuwa na kejeli wakati ule, nadhani sasa wengi wao wataanza kubadilisha mawazo, wataanza kuona kumbe ile maneno kwa kusema sekana ilikuwa ni kweli. Maana sasa tunaanza kuona dalili na ishara nyingi sana ambazo zinaashiria, na ndio nikasema mada nitakayozungumzia leo ni nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma Palestine imekaribia, kulingana hizi viashiria na hizi dalili ambazo sote leo tunazishuhudia. Leo sitakuwa nazungumza mazungumzo mapya au habari mpya. Leo ni kuangalia tu hizi habari tunazojua sote ambazo wengi wetu naamini tunazifuatilia, lakini ni kujaribu kama wanasema to put dots on the letters, yani wad'u an-niqat ala al-huruf. Yani hilo tu basi ndilo nitakalokuwa nalifanya leo. Sasa napenda mwanzo kabisa tupate tabaruku sote kupitia maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndiyo maneno yanayotumika kwa kipindi hiki, kwa sababu yanakwenda kugusa maudhui tunayokusudia moja kwa moja. Aya zenyewe zinapatikana katika suratu al-Isra'i. Sura hii, suratul Isra'i, ina jina lingine ambayo inaitwa suratu Bani Israila, ni sura Bani Israil. Kwa hivyo mtafahamu sasa ikiwa sura hii pia ina jina lingine Bani Israil, basi ni habari gani zinazozungumzwa hapo. Na humu ndani, mbali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameanza sura hii kwa kuzungumzia aya kwanza kabisa kuhusiana ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Mi'raj, safari ambayo alitoka Maka akaenda Baitul Maqdis. Kwa hivyo hii sura inazungumzia habari za Baitul Maqdis, habari za mji mtukufu wa Al-Quds pamoja na nchi nzima ambayo ni Palestina, kwa sababu yote nchi nzima imo ndani ya hii aya iliyotajwa. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Kwa hivyo barakna hawlahu maana ni msikiti uliobarikiwa pembezoni mwake, kwa maana ni nchi nzima ya Palestina inaingia katika alladhi barakna hawlahu. Huu ndio msikiti, huu ndio mji, na hii ndio nchi inayozungumziwa katika aya hii ambayo ni aya ya Isra, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwenda pale Baitul Maqdis. Lakini mbele katika aya zinazofuata, na ndio kusudio langu katika kikao hiki, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia wa qadaina ila bani israila fil kitabi, tumepanga tayari na tumeshatoa hukumu, tumeshapitisha hukumu, yani ndivyo itakavyokuwa kuhusiana na hawa bani Israila. Na hii hukumu ambayo imeshapitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala au qadari yake hii imethibitishwa na imeelezewa fil kitabi. Tafsiri fil kitabi hapa katika Qur'ani, iko tafsiri nyingine katika kitabu chao cha Taurati, zote mbili hamna tatizo, lakini ni ahadi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambao wao wenyewe watakuwa wanajua kama iko kwenye Taurati, lakini kwenye Qur'ani sisi ndio tunaiona ahadi hii inayozungumziwa hapa kwenye aya hii ninayosoma hivi sasa. Ahadi yenyewe ni ahadi gani? Kwamba nyinyi Banu Israila, Mayahudi, kwa lugha nyingine leo wanaitwa Banu Sahayuni, yani Mazayuni, zote ni moja, yani Banu Israila, Mayahudi, Mazayuni ziko hapo hapo, usizitenganishe. Siku hizi kumekuja dhana mpya ya kwamba hapana, kuna vitu viwili tofauti kabisa, kuna Mayahudi, kuna na Mazayuni, ni watu wawili tofauti kabisa. Hapana, si tofauti, ni matamshi tofauti, lakini mwisho wa siku zote zinashukia hapo hapo. Naam, tunakubali, tunaamini kwamba kuna vitu vinavyoitwa exceptional, yani kuna vitu ambavyo pengine yani hivi vinakuwa istisna, zimetolewa kando kidogo. Miongoni mwao wapo katika Masahayuni au katika Mayahudi au katika Bani Israeli ambao fikra zao ni tofauti na wenzao. Wapo watu kama hawa, na sio sasa, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia walikuwepo watu kama hawa, lakini huwa ni kidogo sana, huwa ni kidogo sana. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sote tunafahamu kwamba kulikuwepo msomi wa Kiyahudi ambaye alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini na akaslimu, ambaye anajulikana kwa jina la Abdullah ibn Salam.
Abdullah bin Salam amekuwa ni sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha kwamba yeye alikuwa ni Yahudi, alikuwa ni Banu Israil, lakini kwa kumwamini kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akawa ni sahaba kama vile walivyo masahaba watukufu. Kwa sisi kila unapotaja jina lake tunasema radhiyallahu anhu Abdullah bin Salam, ambaye alikuwa ni Yahudi, kwa kuwa alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni yeye tu ndio alimfuata. Mayahudi wenzake wengine karibu wote, na huyo kwa ndiye msomi, alikuwa ni mwanachuoni wao. Lakini huyu Abdullah bin Salam yeye kwa kuwa ni Myahudi anazifahamu zile silka za Mayahudi wenzake, na alikuwa anawajua vizuri sana, na siku alipoamini kwamba huyu ni mtume wa kweli, kwa sababu anasoma kwenye vitabu, yeye anajua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na utabiri wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu vyao vya Taurat. Huyu Abdullah bin Salam radhiallahu anhu alikuwa anafahamu vizuri sana. Kwa hivyo siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, yeye alikuwa ni katika watu wa mstari wa mbele kwenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na masahaba wengine wa Ansar waliokwenda kumpokea kwa imani. Huyo alikwenda kumpokea kwa ajili ya kubaini na kuhakikisha na kujiridhisha kwanza kama huyu ni mtume wa kweli ama ni katika wadanganyifu wengine. Sasa alipomkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Salam alitaka kumkumbatia. Kuna watu waliona kwamba anamkumbatia kwa sababu yani kiongozi amekuja, watu wanampenda, katika wanaomkumbatia naye pia anakwenda kumkumbatia, lakini yeye alikuwa ana lengo lake la kumkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua kwenye vitabu alivyosoma kwamba katika mgongo wake sehemu fulani kuna alama ambayo inaitwa khatmun an-nubuwa, muhuri wa utume. Kwa hivyo katika ile kukumbatia huku anapeleka vidole vyake kwenye mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kaigusa ile alama, akahakikisha pale pale kwamba huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza baada hapo baadhi ya maswali fulani ambayo kwa uhakika wa ilmu yake hakuna mtu anayeweza kujibu maswali hayo isipokuwa awe anapokea wahi. Na alipojibiwa akazidi kujiridhisha. Asubuhi akarudi tena nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na moja kwa moja akaja akachukua shahada. Lakini akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeamini, nimebaini kwamba wewe ni mtume wa kweli kabisa, nimechukua maamuzi, nimepiga shahada mbele yako, na ninatamani watu wangu Mayahudi nao pia wakufuate, lakini ninavyowajua hawatakufuata. Ninavyowajua nataka unisaidie ili na mimi niwasaidie watu wangu. Akatoa fikra jinsi awachukue watu wake waje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Salam akatoa fikra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nitawaita ama waite waje, wakifika hapa waulize kuhusu mimi nitakuwa nimejificha nyuma ya mlango, watakuwa hawanioni. Utawauliza maswali mbalimbali kuhusu mimi, watakavyokujibu mimi baada hapo nitajitokeza, nitawaomba sasa wakufuate, wachukue shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma ujumbe kwa Mayahudi kwamba nina kikao na nyinyi, nataka kukutana na nyinyi viongozi wa Mayahudi. Kwa hivyo viongozi wa Mayahudi wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku walioitwa, na walipofika Mtume sasa akauliza, nyinyi mnasemaje kuhusiana na huyu Abdullah bin Salam? Wakasema Abdullah bin Salam ni mmoja katika wasomi wa hali ya juu kabisa katika wanazuoni wa Kiyahudi, wanaoijua Taurati juu chini, usiku mchana, hata akiwa usingizini anaweza kaisoma na kuitafsiri Taurat anavyoifahamu. Na isitoshe ni katika watu wenye hikma na busara, wenye akili na maono mapana kweli kweli. Wanamsifu Abdullah bin Salam na ni sifa zake hizi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa Abdullah bin Salam ameamua kunifuata mimi na kuslimu na kuchukua shahada, je, nyinyi mko tayari mumfuate kiongozi wenu huyu, mniamini mimi? Mayahudi wakamwambia, haiwezekani Abdullah bin Salam kufuata wewe, kwa sababu huyu ni mtu mwenye busara kabisa, hawezi kaja kufuata mtu ambaye hatumjui ametoka wapi, ili Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maneno ya viongozi wa Kiyahudi haiwezekani kabisa akaacha yale mazuri aliyokuwa na wewe, ana kitabu ambacho ni cha Taurati cha Mwenyezi Mungu, ajefuate mtu ambaye hatumjui anatoka wapi. Abdullah bin Salam ndio akafungua mlango, akajitokeza, akamwambia, nimeyasikia yote mliyosema, lakini alichokisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimemfuata ni kweli kabisa. Mimi nimemfuata, nimeshapiga shahada kuanzia jana, na ningependa na nyinyi pia
mumuamini, kwa sababu huyu ni mtume wa haki, mimi nimeshajiridhisha na nimebaini ukweli wake. Viongozi wa Kiyahudi hapo hapo wakamgeukia mtume sasa, wakamwambia hivyo ulikuwa unachukulia ni kweli ile maneno kuhusu huyu bwana kwamba ana busara? Nenda kaulize huko mitaani kule, watu wote wanamjua Abdullah bin Salam ni mtu ambaye hajielewi, hana msimamo, leo hivi kesho hivi, anajulikana huyu. Hapo hizi ndizo silka za hawa watu wanaoitwa Mayahudi au ni Banu Israila au ni Mazayuni. Aya za Qur'ani karibu zote zinazozungumzia sifa za Banu Israil ndio hawa Banu Israili ambao leo wanaitwa Sahyun ama Wazayuni ama Mayahudi. Hata kama kutatokea wawili watatu wajitenge sema hapana, sisi ni Banu Israila, sisi ni Mayahudi, lakini sisi si Mazayuni, baadhi tu, lakini tusichukulie kwamba wote ni hivyo, kwamba kuna kundi moja tofauti kabisa la Mayahudi na Banu Israil na kuna lingine kando kabisa ambalo ni la Mazayuni. Hapana, wote wanashikana tofauti na kwa ni watu wawili watatu kidogo tu basi. Hii nataka iwe ni kama ni utangulizi wa kuweza kufahamu, kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna mahali panapozungumziwa Banu Sahyun, lakini aya zote za Qur'ani zinazungumzia Mayahudi na Banu Israil, lakini sifa walizonazo ndio sifa hizi walizonazo hawa Mazayuni, kumaanisha kwamba Banu Israil kwa mujibu wa Qur'ani ndio hawa Mazayuni ambao sisi leo tunawafahamu na tunawashuhudia. Kwa hivyo ahadi na hukumu iliyopitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tunaoelezewa sisi hapa ni kwamba mtafanya uharibifu katika ardhi hii au katika mgongo huu wa ardhi. La tufsiduna fil ardi marrataini wa la ta'alunna uluwan kabira, mtafanya uharibifu mara mbili na mtakuwa na ulwa na kiburi kikubwa sana. Nafikiri sina haja ya kutoa sharhi yoyote kuhusiana na hicho kiburi watakachokifanya, kwa sababu sote leo tunakishuhudia kiburi cha hawa Mayahudi ama kiburi cha Banu Israila ama kiburi cha nani, cha Mazayuni. Sote leo tunakishuhudia. Hii aya kumbe iko tayari, ilikuwa imeshateremshwa zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Sasa Allah akawaambia hii ndio ahadi yake, fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapofika ahadi ya mojawapo ya hayo maharibifu mawili mtakaoyafanya. Na tafsiri ya maharibifu mawili ni au neno maharibifu mara mbili, hii ni lugha ya Kiqur'ani, isimaanishi ama isifahamike ya kwamba mara mbili maana ni mara mbili moja mbili. Lugha za Kiqur'ani mara nyingi hasa katika masala ya idadi, ile idadi inakuja inatajwa iwe ni mbili iwe ni tatu, lakini inaweza ikafunguka zikawa ni zaidi ya hapo, zikawa ni 4 5 6 7, yani hakuna ulazima kwamba mbili ni mbili tu, kwa sababu kusudio sio mbili, kusudio ni mara watakazokuwa wanafanya ule uharibifu. Na historia imethibitisha ukweli wa maneno haya kwamba maharibifu walioyafanya katika tarikhi ni mengi sana, lakini kila baada ya haribifu wanalolifanya au kila baada ya ufisadi wanaofanya inakuja hiyo ambayo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana, tunaleta ama tunakuleteni nyinyi miongoni mwa waja wetu uli ba'sin shadidin, wenye nguvu sana. Wakaja fajasu khilala diyar, wakaja wakawaingilia na kuwavuruga katika miji yenu, katika nchi yenu na katika majumba yenu, kwa kuwaua na kwa kuwakimbiza na kuwafurusha, yani kuwaletea adhabu kali sana itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa waja wetu hawa. Hawa waja wetu wanaweza kawa ni waumini, wanaweza kawa pia si waumini, kila mmoja ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anatumia waja wake kwa lolote analolitaka yeye. Na katika maskari wa Mwenyezi Mungu ni wengi sana, walilahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana maskari wake wengi sana, anawatumia kwenda kuadhibu wanaodhulumu. Anaweza akatumia maskari wake katika minal mu'minina almujahidin kama ilivyo hivi sasa katika Gaza, lakini pia anatumia maskari wake ambao ni waja wake wasiokuwa waumini kama ilivyotokea nyuma enzi za Nabukhadnezzar au Nabuchadnezzar kama wanavyoita wao, na enzi nyingine mbalimbali au Hitler. Hawa wote ni katika maaskari wa Mwenyezi Mungu waliotumiwa kuja kuwaletea adhabu viumbe kama hivi vya Banu Israil kwa maovu na machafu na maharibifu waliokuwa wakiyafanya katika mgongo huu wa ardhi. Wakana wa'dan maf'ula, hii ni ahadi ambayo ni yenye kutekelezwa, yani mlifahamu hili.
kila mnapoleta uharibifu mjue mwisho wa uharibifu itakuja adhabu kupitia kwa waja wetu. Kupitia kwa waja wetu. Allah bado hajateremsha adhabu yake yeye mwenyewe moja kwa moja bado. Hii ni adhabu anayoipitisha tu kwa waja wake ili zionekane zile sunna za Mwenyezi Mungu ndizo zinazofanya kazi. Kisha anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia hawa Banu Israil, thumma radadna lakumul karrata alayhim, kisha tunawarudishia tena nafasi ili kuangalia mtafanya nini sasa. Yani mshaleta maharibifu, mshapata kichapo, sasa tunafungua tena milango na kuachia na kuangalia nini. Kama mnahitaji pengine rasilimali mpya, tunakuleteni rasilimali mpya. Mnataka mali, tunakufungulia milango ya mali. Mnataka watoto, mnataka watu, zote sababu za maisha ambazo ni mzuri tunazifungua kwenu nyinyi. Tunaanza ukurasa mpya. Mtafanya nini mtakapoanza upya katika maisha yenu? Mkiwa mtarudia tena, ikiwa mtafanya vizuri, in ahsantum li anfusikum, mkifanya vizuri baada kwamba sasa mmesharegeshewa mali na ulwa na nafasi na utajiri na kila kitu, mkafanya vizuri kama wanafanya watu wengine, mnajifanyia nyinyi wenyewe vizuri. Lakini fa in asatum falaha, mkienda kuharibu mnajiharibia nafsi zenu nyinyi wenyewe. Sasa mjue kila mnapofanya tena uharibifu, fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapokuja ahadi ya mwisho. Ahadi ya mwisho pia isimaanishe ama isifahamike ndio ya mwisho, hakuna tena nyingine, hapana, lakini ni ya mwisho baada ya tukio hili. Sasa huenda mbeleni pia wakafanya tena, na ndio maana sasa katika haya nitakayozungumza leo, hiki kinachoendelea pale Falastini hivi sasa, ambacho sote leo, binadamu wote duniani leo, hata wasiokuwa Waislamu wanakifahamu ya kwamba kinachoendelea pale hivi sasa ni kichapo kizito sana ambacho hawa Banu Israili na Mayahudi wanakipokea. Hawajawahi kupata kichapo kama hiki katika kipindi cha zaidi ya miaka 75 kama wanavyosema wao wenyewe pia. Hivi wao hivi sasa wanashangaa, yani jamani, kulikoni sasa? Nini kinachoendelea? Mbona hatukutarajia mambo kama haya? Lakini haya mambo sasa yanafanyika. Hiki ni kichapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa safari hii Allah anatumia waja wake ambao ni mu'minuna mujahiduna fi Gaza, ambao ni Hamas kama wanavyojulikana. Hao sasa ndio junudullah kwa wakati huu sasa. Sisi tunashuhudia wanateremsha vichapo ni vikali sana, ambavyo Mayahudi sio tu wanashangazwa, lakini wamechanganyikiwa hivi sasa. Hawajui cha kufanya, hawajui pa kuanzia, hawajui hasa wamuite nani kuja kusaidia pale, kwa sababu kila mbinu za wao kusaidiwa wamezitumia. Wametumia misaada ya dola kubwa duniani kama unaofahamu. Marekani imesimama pamoja nao, Uingereza imesimama pamoja nao, Ufaransa imesimama pamoja nao, Italy imesimama pamoja nao. Dola za Ulaya ambazo ndizo dola zenye nguvu duniani kivita na kisilaha, dola za NATO zote zimesimama na dola hii ya Mayahudi. Wanapigana na dola ngapi? Hakuna hata dola moja wanaopigana nayo. Wanapigana na kikundi kimoja tu kidogo kinachoitwa Harakatul Muqawama Al-Islamiyya, Hamas. Kikundi ambacho idadi ya wapiganaji wake haijulikani hasa ni ngapi, lakini wanaokadiria ni baina ya wapiganaji 20,000 mpaka 30,000, ambapo majeshi yanayopigana pale hivi sasa, jeshi la dola ya Israeli peke yake ni nusu milioni ya wapiganaji wenye silaha za kisasa hatari kweli kweli, silaha nzito za kila aina, za angani, za baharini, majini, za chini ya maji submarine, za ardhini, na mabomu ya kila aina, na zote wanazitumia silaha kama hizi. Lakini dunia inashuhudia wanachokifanya wao. Wanakwenda kupiga majumba na kudondosha mabomu kwenye mahospitali, maskuli, kwenye makanisa, kwenye misikiti, na kuua raia wa kawaida. Wengi wao wa raia wanaowaua ni watoto na wanawake.